Kwa mara nyingine tena bwana, leo tunakusogezea zile new update, na leo basi tunamzungumzia msanii wa kike kwa jina la Nandy. Nandy bwana ni msanii pekee aliweza kuolewa na msanii mwenzake anayefahamika kwa jina la Bilnas au Bilnenga. Pia kilichoweza kuwafurahisha watu, baada ya kuolewa hakuweza kuachana na kariera yake ya muziki, bado yuko kwenye game. Lakini pia kama tutakumbuka kipindi anakuwa alikuwa ni mjamzito, na hivi karibuni bwana ameweza kujifungua, na bado haijawekwa wazi ni mtoto gani, lakini endelea kuchun na Hansjohn Media 01 kama unaita kwa new, for more new update, na ili usipitwe na video zetu nyingi nezo nyingi, usisahau kusubscribe. Thank you for watching. Thank you.